katika kona ya Dar es Salaam ndio kuja ile katika lugha nyingine inayofahamika kama home. Na kwa maana ya kama kuzuri. Asante sana kwa kwa. Shukrani. Hapo sipiga makofi kwa wale ambao wanakuja kuzungumza kisa katika sherehe ya tarehe 4 chini ya umri wa miaka 20 wakati kwa uzuri kabisa. Bila shaka wanaanza shindano wenyewe kwa sekunde 47.53. Bila shaka utadhani ni wakubavu sana, lakini vijana wadogo kabisa, ila mambo yao ni mazito mazito. Kazi nzuri sana kutoka kwa wakufunzi wao, maanake wakufunzi ama tukipenda coaches